Ni mwanamke. Sasa mtaichukua mkipesha hii. Ni kademu. Imepua sioni. Anashangaa nini? Kionja itakunywa. Kama ni moto. Ebera mandazi moja nikuoneshe. Tena mandazi moja. Sasa utalipa je? Sio kwa hapa silete mandazi wewe. Utalipa mandazi. Kuna wasiwasi ya nini? Ni kama ni sisi tunakula tu. Ni customer una serve. Alafu mmoja atakuokolea mahali atakukumbuka. Wewe utakokolea. Utafanya hivi. Kwa mdomo kwanza ndio ajue nini. Kwani hii ni kama mgonjwa imegonjeka? Ninja. Mbona ikuli? Mimi naogopa watu. Usipeleke kwa kwao hivyo. Ikikula hivyo inazoea sasa. Anafaa kaweka kwa chai. Dipiwe kwa chai. Hata amechangamka. Wewe kwa na njaa wewe. Njaa hata ikikupata utakaa hivi. Njaa ikupata acha nikwambie. Ukae siku 3 hujakula. Hata mguu isimami. Njaa ni mbaya. Si upe chapo. Chapo hapana, mandazi. Unajua mandazi ndio na mandazi zingine. Hata ni njaa tu. Njaa kagogo. Na inakaa ni breed poa. Kazuri, kitu kingine kazuri sana. Siko hii ni mix ya Jennifer na nani? Na loko. Mesha. Leta basi chapo. Leta. Naona kule makazi. Nishikilie tumbo vizuri. Kaweza kukimbia. Kifika tu mtaani hivi. Kasupu. Ado mfupa hivi. Tunakaja hapa, tunaenda nako wapi sasa? Usipie chakula jana, mulienda na. Simone mkaeke kwa manyumba, kwa nini? Kwa compound huko. Amuona Mungu na macho hadi. Just save its life. Alikuwa kufa bwana. Karibu akufa, alikuwa anaenda boss. Sasa hiyo inaweza kaa nayo sana. Kuna shida iko imekonda. Kamekonda. Kama nikafunguza kwao. Hii nakwambia ndio hustle mwenyewe. Baba ali wa damu. Hata wadosi wana ujinga mingi sana. Pale ni pale place pale? Hapo. Hapo akamtaro hapo. Hapo ni shilo kwanza tumbua 6. Tukachukua nikapeleka Kastoini kwa jamaa kwa best huko. Zimetupwa. Nikapeleka Kastoini, zikatunzwa kidogo jamaa akatuuza. Nini hiyo? Siache huko hata mimi. Japo siwende na hii uzi. Ndio mbwa ni kama mtu bana. Niliacha huko wewe si wewe ukiana sigara huko. Uko na pesa. Super wasiwasi. Kama zinakuanga mingi hapo ndani. Sina kwa dosi ndio wanatui mtaa. Wanazitupa hapo. Wanakuja sasa sikizana wanakuja wanatupa huko. Kwanza zilikuwa German Shepherd bana. German Shepherd na vile ni expensive. Nimekula yote. Japo pesa yake iko wapi? Pesa ya wasiwasi. Haijeshiba sasa. Ipe chapo ingine. Ishe kabisa. Niweze kukimbia huku sasa. Nakukumbuka ikujanga hapa. Kama ni aje. Watu wetu yeke ya vacancy ya kase. Kase hizi kubali. Sasa atakwambia itabidi muhame. Nikasema piga nduru.
Sasa akiona mbwa kwa hiyo plot. Hata kule soft life. Hiyo hata tumbo haina maji. Na huko hakunanga ati orphanage ya mbwa tutapeleka. Hakuna around. Animal shelter. Ikimaliza tena utaongezea. Hai. Unajua uko biashara pia wewe. Hapa. Kako chapo ya pili na mandazi isha kula already. Yanga boss na wao wanasema. Hata ni njaa ilikuwa inakaua bwana. Bora fikiri sasa kanasikia kana kama malaika amekashukia. Sasa angalia tu. Angalia ni huruma. Hata sasa kanaweza amka mbaya sana. Nataka taamka na kapotee. Hata nguvu kameanza kukuja. Karogisi ukatie huko kidogo. Hii ni mbwa bwana, si mtu. Ukatie huko. Jana nilikuwa na nyama mingi na ningejua. Ile chakula cha bodi kwa na jana. Nilikuwa na nyama zingine. Namaliza kula hiyo. Hapo unajua naweza katrain. Kapotia hadi sasa kanakusikiza mbaya sana. Hii itakusikiza kwanza, hii size iko sawa sana. Sasa iko sawa. Inapeleka haraka. Na kabweke huko ndani. Yaani iko na njaa gani bwana inakula? Chukua mbwa peleke nyumbani bwana. Uko na nyumba? Umeipata wapi? Pale. Hopeless hapa. Hapo okay. Kwani kuna mtu mwenye ana nyumba? Sasa alikuwa hata siku nilipona hapo mbwa sita maji. Na hizi nyumba za Nairobi unajua sio nyumba. Kule ijaza hiyo mwili inaweza kuwa mzuri sana. Sana hii. Hii sio ndio nimechanganyika na roho. Hii ni kama ilipotea. Sikupotea. Hao dozi Kama ingekuwa ya msituni ingekuwa najua kulitafutia. Hii imezoea kulishwa. Hii ilikuwa imezoea kulishwa. Sasa ni kama ilipotea nyumbani. Sasa hizo chapo mbili na mandazi. Chapo mbili imemaliza? Na mandazi bado. Taki chai. Chai ni hiyo haitaki chai. Chapati nyingine. Haitaki kinywaji, hii leta ingine. Nikupe hata soda. Kwani ni mtu? Kwani ni mtu? Hata kanakunywa kwanza. Hapo uende omena huko. Kanakunywa. Acha ikunywe chai kwanza. Acha ikunywe breakfast. Aidha alifukuza ama ilipotea. Ukiangalia ni kama imetrainiwa something. Unapata nguvu ya kupendua shingo. Jaribu kusimamisha sasa. Kama miguu itajisimamisha. Hata tumbo imekuwa full. Nguvu bado haijakuja. Ni kama 20 minutes kanasimama vizuri sana. Bado mguu inatetemeka. Bado. Ni jike ama ni dume? Kwa kike. Unajua mtu anataka umbwa? Kanaweza jazia mtu tumbwa kwa nyumba. Katika paka hivi na mwaka mkojo hivi. Ndio watu wengi Nairobi wajingi ng'ombe anakaa aje. Kama inakojoa aje. So kuonesha hivyo anashangaa. Hiyo ni ng'ombe. Utakao ng'ombe. Ndio maziwa. Kama hivi sawa. Ilikuwa hata isimame Yeah, at least imesimama. Kote na kumejikunja tu hivi. Kata na kunishika. Ndio katumbo kameonekana. Sasa ikikaa hapo itakunya mimi. Si muende naye. Si utaipea lunch sasa. Sasa tumeipea breakfast. Utaipea. Sasa hapo nikienda kwa
Unaipeleka kwako na pia ugali. Nihurumie tu. Nakupenda sana mdogo na naichukua. Nami niko na jamaa alikuwa ananizia umbwa. Lakini sasa shida yake hapana atokezi. Ule kijana wa spray kule anapendanga maombo aje kutaleo. Unaanza kutembea. Utakula carrot. Unaanza kutembea wenyewe. Ngala nguvu. Chakula ni kitu ya maana. Hata inaenda wapi jamani? Naenda kwao. Itarudi home. Najua inakumbuka home bado. Kaumu na kwenye umetoka hiyo nyayo. Mwaito wapi? Pale Oak Place. Na hiyo hoteli iwezi irukia kama kombo. Asini huko nje hapo huko barabara. Watu wanatembea.